Kila mwanadamu ana hali tatu au tabia tatu, yani hali ya mnyama, hali ya ubinadamu na hali ya utakatifu. Sio lazima tusubiri kuzaliwa mbinguni au motoni ili kuishi mojawapo ya hali hizi. Wanyama wana uwezo mdogo wa kufikiri, lakini kwa kutumia akili yetu. Binadamu anaweza kudhibiti au kuzimiliki tabia zetu za kibinadamu, na tunaweza pia kugundua tabia kiroho ndani mwetu. Wanyama hawana njia ya kuzimiliki tabia zao za kinyama kwa sababu wanatawaliwa zaidi na hisia. Lakini tukiwa kama binadamu, kwa kutumia akili zetu kuchambua na kufikiri mambo mengine ambayo sio sawa au sawa, au kuangalia mambo ya muhimu katika maisha yetu na kuangalia manufaa ya furaha ya wanadamu wengine. Uwezo huu alionao mwanadamu ndio tofauti kubwa kati yake na wanyama. Mwanadamu anaweza kutumia akili yake na kuiongoza. Pia mwanadamu ana ukweli tayari ndani mwake. Hatawaliwi na hisia za mwili au za milango ya fahamu, bali kwa jicho la tatu au jicho la kiimani. Kwa kudhibiti tabia zetu za kinyama, kwa kuacha unyang'anyifu au poraji, kwa kuendeleza urafiki na huruma, tunaongeza subira, uvumilivu, maelewano, umoja na ushirikiano na nia njema. Hizi ni tabia za asili za kiutu. Ni tabia ambazo tunazo ndani yetu. Haitaji vitabu vya dini wala mwalimu wa kidini kuzitambua tabia njema. Tunazo tayari ndani mwetu. Tunachopaswa ni kuziishi. Lengo la msingi wa dini mbalimbali ni kuzikuza hizi tabia njema, lakini lazima tuelewe kwamba baadhi ya tabia hizo zimo ndani yetu tayari. Akili ya mwanadamu inaweza kufunzwa kufuata njia njema na kuishi katika haki, au pia unaweza ukashindwa kuiongoza akili yako na kuwa mtumwa akili yako. Wapo wanadamu mbalimbali, maisha wanayoyaishi ni kama wanyama. Hawawezi kuongoza hisia zao, hawawezi kujitawala kitabia. Uovu umewazoa na wao wamezoa uovu, na inakuwa ni ngumu sana kwa wao kuweza kujibadilisha kutokana na maisha wanayoyaishi. Hivyo basi, tunapaswa kufahamu kuwa sisi ni wanadamu, tunayo nafasi ya kuishi kama wanyama, wanadamu na watakatifu. Kila haki inazoeleka, na tunaweza kujifunza kuishi na kubadilika kutoka hali mbaya au duni kimaisha kwa kujifunza ukweli wa maisha, kutambua sisi ni nani, kutambua akili yako ipoje, kujifunza imani na kufuata njia njema. Kuishi katika haki, kufanya meditation au yoga, kujifunza kutawala milango yetu ya hisia na kuongoza akili yetu badala ya kuiacha tuongoze. Haya yote ni katika jicho la tatu ndani ya The Sun.